Hello. Kwani uko wapi? Mimi nimekuka hapa sana. Kwani uko wapi? Oh. Nani ni wewe? Ngoja ni wewe. Ni mimi. Wewe ndio ulikuwa unachat na Facebook? Jamani jugushini mimi. Ni mimi hapa. Ni mimi jamani ni mimi. Sasa ni mimi. Ni wewe? Ai, ni mimi. Ati natafuta mke wa kuoa. Unaenda shamba kweli? Yesu. Ndio jani, acha tu kunipea hug jani, pea umaana. Tuli unajua sasa hivi natafuta wife material, mamba hug nini nina. Hii msimu mwingine. Yaani jugushi kai kwa wife material. Sikai kwa wife material. Wewe unaweza osha vyombo wewe? Ai. Hizi ni kuchukua tu shida plus tabu kupelekea mama yangu mzazi. Jesus is Lord. Acha mambo ya vesu, unaona hii? Nilikuwa nimemlia Trump akataka kunipa nikamnyang'anya. Hey. Usinione hivi. Anti Trump. I am beautiful and handsome man in the Busia. Mimi hakuna nilimuona mimi nilikuwa nadhani labda mtu anakuja wife material wale as like queen material eating fair material. Stress material. Ongoja kiasi. Wewe wife material kwako anafaa kwaje? Wife material mtu mwenye anavaa nguo ya heshima. Si hizi vitu hizi. Mnanikanika, you are anicking the. Nini ndio watu wenye ati hata sijui niseme aje. Hii sijui ndio watu wani. Ati wife material ni heshima. Sasa hizo ndio vitu unaweza sema. Hizo bando nilikuwa naharibu nikichat na wewe. Heri ningeenda ninue tishu, niende kwa John nipanguze nayo. Jesus is Lord! Uki, asifo ndunesa niambia. Wacha kuniambia, hakuna maana nipelekani na wewe. Ai, akivi jeno ingi. Kai! Eni mewe steni yangu kujia kuangalia mkika hui. Acha jani kukika.